tunahitaji kuoga, tunahitaji hata kula, kupikia, tunahitaji maji. Kwenda msalani pia tunahitaji maji. Sasa unaona hii ni shida, tulikuwa tunaomba tusaidike, tusaidike na hiyo maji. Nayo watu wache kuchukua maji kupeleka kwa mabwenyenye. Kwa sababu wakipeleka kwa mabwenyenye sisi raia wa kawaida, sisi raia wa kawaida tutakuwa basi tunateseka. Corona ndio hiyo imekuwa mingi, hapa imekuwa juu kuliko Nairobi. Corona imekuwa mingi kuliko Nairobi sababu ya nini? Ya kukosa maji, hata ya kuoga mkono, ya kukunywa, hata ya kuoga hakuna. Sasa hata tujui sisi tutaelekea pande gani. Ukinunua maji mtungi mtungi ni shilingi 30. Hatupati. Na ukikuwa upewe, ukienda kutafuta unakosa. Na kama wakati ni wakati ya Ramadhani, hawa watu ni watu wanahitaji maji mingi. Na ni watu wanataka hata chakula yenyewe, kusema ukweli. Hii chakula wamepata, hawana maji. Watapika na nini? Haya, kuoga. Hawa ni watu ya kutumia maji kila kona. Watafanya nini? Sasa maji kileto inaletewa watu wale wako na nguvu. Wenye hana, mwananchi ya kawaida anateseka. Hana mbele wala nyuma. Kwa hivyo maji iko na wenyewe, wako wale wanalewa kichote, iko wale wanapelekewa. Sijui sisi tutaelekea pande gani. Biashara ndio hiyo imeharibika. Chenye unapata unaenda kununua maji. Watoto wamekaa wachafu, sisi wa mama ni watu wa kung'ara. Lakini angalia sasa, maji ni kununua. Mtungi moja ni 30 bob, maji fresh. Tumekunywa maji ya chumvi, haipiti kwako. Tunaomba MAWASCO watusaidie na maji. Watu wengine wanapata maji, mbona sisi hatupati? Tujawahi pata maji. Kwenda msalani tunaenda na tishu, na sisi ni Waislamu, tunafaa kwenda na maji. Haya, tutaenda aje na tishu, na sisi ni Waislamu? Mark, watoto hawaogi, mwaka tatu watoto wetu hawajaoga. Ndio angalia venye wako wachafu wote wanasimama hapa. Tunanunua maji ya chumvi, mwili angalia venye tunaparara. Hatuna pesa. Hatuna pesa, tunafanya kibarua, unapata 200 kwa siku. 100 inaenda kwa maji, unga ni 70, utanunua mboga. Kukosa maji ndani ya town ni kama tunaishi reserve ambayo mali maji haipatikani. Ningependa kuongea sana na watu wa county yetu ya Maralal. Wametumiza sana, tumeumia kutoka last year mwezi wa 8 hadi saizi. Kila siku tunanunua maji. Imagine tunanunua maji kila siku ya 200. Ni uchungu sana. Tutalisha watoto ambao tunanunua maji. Maji tunanunua maji ya chumvi ambayo inaharibu manguo zetu. Na tuko ndani ya town. Nimeenda kucomplain kwa ofisi yao karibu mara 5 hii mwaka. Hakuna kitu wanasema. Wanasema tutaangalia maneno hiyo. Na maji kuna mali zingine inaenda. Tumesikia kwamba kuna mali maji hii maji wamedivert inaenda kwa maploti ya mabonyenye. Watu ambao wako na pesa, ploti inaenda kwa maji. Ni uchungu sana kitu kama hiyo.